Naye waziri wa kilimo na ustawi wa mifugo Mutahi Kagwe ameagiza kuharibiwa kwa magunia 27,518 ya mbolea ambayo inasemekana kuwa muda wake wa matumizi umekamilika, ambayo yanahifadhiwa katika magala mbalimbali ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao kote nchini. Katika taarifa, Kagwe alisema kuwa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa yani KEBS litaongoza shughuli ya kuharibu shehena hiyo kwa njia iliyo salama. Mbolea ya jumla iliyosambazwa kwa magala ya Bodi ya Nafaka na Mazao NCPB na kampuni ya Fintech Age Limited mwezi Disemba mwaka uliopita ni mifuko 34,100 yenye uzani wa kilo 50 kwa kila mfuko, ambayo iliidhinishwa na halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini. Hata hivyo, mifuko 27,518 ya mbolea hiyo imepitwa na muda wa matumizi. Bodi ya Nafaka na Mazao NCPB ilisema mbolea hiyo haikuwa na muda mrefu wa matumizi na kwamba ingedumu hadi tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu. Msambazaji wa mbolea hiyo alifahamishwa kuhusu mbolea hiyo na kutakiwa kusambaza mbolea itakayodumu kwa muda mrefu, kwani mbolea yote haingewezwa kuuzwa kabla ya kupitwa na muda wake wa matumizi. Mnamo tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu, Bodi ya Nafaka na Mazao ilitoa agizo la kusitisha uuzaji wa mbolea hiyo. Mnamo tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu, halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa KEBS ilisitisha usafirishaji na matumizi ya mbolea hiyo ikisubiri kuharibiwa. Kagwe aliahidi kwamba hakuna mwananchi yote atakayegharamia hasara, akisema kampuni ya Fintech Age Limited iliyosambaza mbolea hiyo itagharamia hasara hiyo. Waziri Kagwe alieleza kujitolea kwa serikali kuhakikisha Wakenya wanapata pembejeo ya ubora wa hali ya juu kwa kuzingatia afya ya jamii na viwango vya mazingira kila wakati. Maria Ambo nikiripotia Darubini Channel 1.